Bei ya diesel imefikia shilingi 3,806 mpaka shilingi 4,300 kwa lita. Na ikumbuka kwamba siku 10 tu zilizopita bei ya diesel ilikuwa shilingi 2,854. Kwa hiyo imepanda kwa zaidi ya shilingi 1,000 kwa lita, na maeneo mengine 1,000 na zaidi. Bei ya mafuta ya taa kerosene shilingi 3,500 mpaka shilingi 3,882. Hizi sio namba za karatasi, hizi ni takwimu za ofisi. Sio takwimu za ofisi tu, hizi ni namba zinazogeuza kuwa nauli ya daradara. Hizi ni namba zinazogeuka kuwa bei ya unga sokoni. Hizi ni namba zinazogeuka kuwa gharama ya kusafirisha chakula. Hizi ni namba zinazogeuka kuwa mzigo wa maisha kwa kila kaya ya Kitanzania. Kwa hiyo anayesema bei ya mafuta ni mafuta tu hajui maana ya uchumi wa mwananchi. Kwa Tanzania ya leo, mafuta yakipanda bei, nauli hupanda. Nauli zikipanda, chakula hupanda bei. Chakula kisha panda bei, biashara ndogo huumia. Biashara zikiumia, mapato hushuka. Mapato yakishuka, huku bei zikipanda, maisha ya mwananchi kuingia kwenye mtego wa maumivu makubwa. Hapa ndipo bei ya mafuta hugeuka kutoka kuwa takwimu na kuwa mateso ya kila siku kwa mwananchi. Ndugu wa Tanzania wenzangu, Chadema ndio chama kinachoweza kusema ukweli kwa niaba ya wananchi, na ni lazima tuseme ukweli wote. Serikali yenye uhalali, na hapo tunasema kama kungekuwa na serikali yenye uhalali wa watu, huwajali na kuwaonea huruma wananchi wake, dunia inaweza kuanzisha mshtuko wa bei ya mafuta. Lakini serikali inayowajali watu wake ndio huamua wananchi waumie kwa kiwango gani. Na hii ndio tofauti ya kisingizio cha uongozi uliopo. Serikali inapaswa kutatua kero na kuhakikisha maisha ya wananchi yanakuwa nafuu, huku huduma zikiwa zinapatikana kwa urahisi na kwa unafuu. Serikali haipaswi kulalamika na kutoa visingizio kwa mambo yanayotokea sehemu nyingine bila kugeuza ama kuchukua hatua za kuhakikisha wananchi hawaathiriki kwa kiwango kikubwa. Mambo yanayotokea huko kwingine, serikali makini inapaswa kujipanga na kuwa tayari kukabiliana na majanga na mambo mengine bila wananchi wake kuathirika.